Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu, tunajivunia sisi wote Waislamu. Haya, patia hii. Mwanyoshi hapo. Galatia 4:21. Niambiani nyinyi mnataka kuwa chini ya sheria. Je, amuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa mungwana. Ndio. Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili yule wa mungwana kwa andi. Mambo haya usema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama yoko Arabu. Arabuni. Wewe unaitwa nani, jina yako? Naitwa David. David, eh? Sasa David, umesoma nini hapo? Wabama hapo ya tatu ilio na wabama. Watatahalilia hani mitono. Wani wawali bama kere kaliwa. Nasema ya maana. Wenye wanaotaka kuwa chini ya sheria. Awasiki sheria. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu na Isaka. Kanisa karibu. Hiyo. Inaenda kanisa la ACK Anglican Church. ACK Church. Anglican, eh? Hayo sio hata watoto Muislamu. Ni ndio roho mgerere kile kanro yoku. Kwanza Mungu kambra aamue kitu. Wanga kwanza anajipa kitu cha kusoma kuelewa mbini ili kwanza uweze kufuata. Sawa. Kwanza angalia David Karara. Mwalimu. Wewe kweli. Karara hela kaina basi mtaenda kwa mbele. Mathayo 19:27. Na bome wewe hivyo. Tutakufuata tutapata nini? Basi Yesu akamwambia, amini ya namwambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi kama nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapokea. Ulimwengu mpya ni gani? Ni hapa duniani kwa sasa, hapa tuko sasa, hapa kazio. Sikia sasa, kazio kutakuwa na kabila gani? Ni kabila ya Kikuyu. Kikuyu yuko hapo katika ulimwengu mpya. David, mimi niko na kanzu mbili. Unaona hii? Unaona hii? Hii ni kanzu. Yesu anasema nini? Hebu mpatie maiki. David, amesema hapana. Hapana, nasema hataki kuwaza maandiko. Amesema hataki kuwaza. Aija. Toya mikrofoni hiyo. Wala kila mafia hii. Ikaraha David, ndio wale ajira na kahehu. Atia kiraka ajua kuwa mtimi yake akirete ilita. Nanua na mutimi yake ni akagira mohu mabuto. Na utoka utie hala tikawona gaekira inda kwa mutimi yake ni akagira mohu. Hala tiko nguo. Ekira kacho ei. Ego tika muithiramu. Tamu na kere. Ana ke kuwaza. We akerere tete. Ekira kacho ei. Kwa kitato. Muithiramu. Muithiramu. Ana rende. Ndio wauga. Tambona tunyitanire atiriri. Ndio wauga. Ndio muithiramu. No ndio ndiye kireta kacho. Yako ya tere. Semweke. Ndio ndire kira naisi. Komo zangu ya dako hapa kuigwa kiali. Leo mchezo lauga atia. Leo mchezo lauga atia hau. Kwa kiali toa, Ule ana kanju igere anengere ule atari. Na tondo tiri, nye duka anengere. Kwa naisi. No, no, iko lechezo wauga. Jesu anu kama isi. Lewe, wari wara Afrika. Toko ambale ere. Toko ambale ere. Ndio mothe niko sera basera. Umothe niko sera. Umothe niko sera. Nini? Hindi ya kitu kikato ma hau de. Na koro ndi ya ane nga mukira. Na ajo. Ndio ya kumia terere. Ule onza uko no. Ne Jesu rada isi de kwe baka ajo. Nenu wale ya kere kalewa. Ndi mula gu. Ndi mula gu na
قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا